Mimi nimekupea 50. Inafaa uniletee unipatie 20 bob. Sasa wewe unafaa nikupee 30 bob. Eh. Kwa 30 bob. Fanya hivi, wewe fanya hivi, chukua hii 50. Eh, hata sina 50. So una 20 bob tu nipe. No, mimi ananipea. Tunaenda njia moja, mmeshuka pamoja. Ndio tunaenda njia moja ndio lakini. Tunaenda njia moja lakini. Huyu anaenda pea huyu 30 yake. Wewe ubaki na 20 yako. Eh, ili mimi nipate 50 hivi. Ah, hapana. Umelipea. Sio hivyo. Mimi nimetoka tu unajua mimi hata siko nimetoka mbali. Hadi nafaa. Inafaa tu nipange ngapi? Huyu upea yeye 30. Wewe si huku ni 30 yako hapa. Yangu mimi nimetoka tu pale. Mimi hata simalize. Una coins unipee unimalizie kwenda kuliko unaniwekea sababu. Unaenda njia moja fanya hivi. Nitajuaje ni muizi? Nitajuaje ni muizi? Basi fanya aje. Umepata pigipigi. Wewe uko na shida gani? Fanya aje. Basi fanya aje. Hiyo pesa tupe tu yetu sasa. Tupatie tu pesa yetu. Juu mimi mwenyewe nikiteremka hivi. Mimi mwenyewe nikiteremka hivi. Naenda hivi. Huyu msee anaenda hivi. Huyu msee ni muizi. Sitajua. Nitajuaje? Anajuaje mimi ni madara? Nipatie 20 bob yangu. Mimi utapiga. Wewe nipatie tu 20 bob yangu. Mimi msema izara na yeye. Mimi nakupea 30, wewe unachopa 20 bob. Sasa chukua hii. Umpe 30. Nakupea ngapi? Mimi hata sikuelewi. Nini watu wapikipiki watu wapikipiki chukua 50 pea huyu 30 yake pea huyu 30 yake hapo sasa mtaelewana hapo 30 yangu chukua 30 yako hapo umse umta umetoka mbali unajua umta umetoka mbali unajua umta umetoka mbali umse ametugonga wewe bana mimi nampatia 20 mimi hata naenda hivi mimi hata